kuweza kulizaji vitasa na mtaatani ya robo na walikuwa kipindi cha kaburasi lako ni Jumatatu nyingine tena ambayo tunakutana mpenzi msikilizaji katika wasaa huu wa kipindi hiki cha chaguo lako kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yangu kwa mkono wa afya nami basi na kutakia usikilizaji mwema wa kipindi hiki mwanzo ahadi mwisho wa kawaida. Hili ni mwana Jumatatu na moja kwa moja basi tukianza kipindi hiki kumchagua bila msasiku wa leo ibatika kwa kufungulia kipindi hiki ni mbie mwanaidi heri akiwa sehemu za kule pita na zako naye amesema mtayarishaji wa kipindi hiki chaguo umejitakuzana anaimba wimbo kunao sijali kuchukiwa wimbo ambao umeimbwa na bibi Fatima Isa Juma anasema maneno ya mwimbaji pamoja na vitu ndivyo hasa vinavyotokea zaidi hivyo basi wimbo kamaisha furaha kwa siku hii ya leo ili nawe upate kuburudika na tamati na kutukadi yako bwacha nyingi kumisa kushirikiana na Omar Makame Sambu Hadi ya Idi pamoja na Zina Haji wa Kukubunge pamoja naye Haji Mhamedi Ali hiyo kwa sehemu za kule Kandakala na hiyo kwa pamoja leo kuna kuelekea ya kipindi cha chaguo na kamara nyingine tena tunajitokeza na tunaomba wimbo usemao kijani kuchukiwa ambao umeimbwa na bibi Fatima Isa Juma sababu ni ngumu lakini nataka kubasini na hofia muda kuja kuwatupa mkono sana napenda kusikia wimbo huo mwanzo hadi mwisho naupenda mno. Na kamata postikadi yake bahari ya Chicago Haji Besho kwa nini shirikiana hapo pamoja na bibi Juma kwa mkuu wa sehemu za kijanja kisiwani hapo moja basi na nyinyi nasema msamishaji wa kipindi cha chaguo kwa mara nyingine tena na si tunaomba wimbo wake Fatima Isa kama usijali kuchukiwa unasema maelezo ya wimbo huu ni mazuri na yanapendeza mno hivyo basi naomba mkamilishiwe furaha yenu siku ya leo ili mpate kuburudika na kamata basi kadi yake Mashavu Mwalimu akiwa sehemu za kule Mchele.